Afrika, jambo Tanzania. Hii ni Swafif Africa, Swahili International Film Festival Africa Awards 2026 2027, na sisi tunasema hakuna matata. Ni bandika bandua, yani pale tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanzia. Kwa nini ukubali kuhadithiwa wakati uhondo wote unaupata hivi sasa tukiwa mubashara kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Karibu popote pale ulipo, mimi ni Ramadhani Mkwado. Na mimi ni Shangwe mwana wa Mbise. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kinaga ubaga nini maana ya Swafif Africa na kuelekea tamasha kubwa la Swafif Africa kufanyika mwaka huu. Watoto wa mjini wanakuambia tuko live bila chenga. Hivi sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa mambo yote hadharani. Uramutse upfuye ukansiga mu bibazo nirwa nzengukana n'abana ko nta mwana wambyariye ni icyo umariye urugo ku buryo wumva twakomeza kubana. Nkora amaraso gusa. Ubundi boss kugira ngo abeho neza muri ya rugo nuko agomba kubaho nk'amahame ya gisirikare. Komeza inzira watangiye wicika intege. Ziba! Ninjya numva nkeneye umugabo nzajya ngura kubira. Iyo nama niyo. Wese umaze cyane. Ako ntamunsubije ikibazo nari nkubajije. hagarara gatatu tuvugane Fabria. Icara hariya. Tega Winunga urutoki. Naam, tumerejea tena hapa mara baada ya mapumziko mafupi na kulainisha makoko, hakikisha kila kitu kipo mahala pake. Sasa ni muda mwafaka wa kukujuza kile ambacho tumekuandalia Jumamosi hii ya leo. Fahamu kwamba ilipo Swafif Africa ipo lugha adhim, lugha tam, lugha ya Kiswahili. Shangwe, mimi nakumbuka kipindi kile tunasoma kuanzia kidato cha 3 nafikiri mpaka kidato cha 6 pale. Kuna kitu kimoja kilikuwa kinaitwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Tunathibitisha kwa hoja kuntu 5 kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kiswahili ni Kibantu kweli? Unataka nikuthibitishie? So doctor. Ya, Kiswahili ni Kibantu kwa kuwa imetokana na lugha za Kibantu zinazozungumzwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika Kusini. Hapa nazungumzia makabila mbalimbali ikiwemo Kinyakyusa kutoka Tanzania, Kizulu kutoka Afrika ya Kusini na makabila mbalimbali yanayopatikana Afrika. Sio tu Kibantu, sio kwamba tu Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Tunaweza tukasema Kiswahili ni lugha ya Afrika. Ya, na Kiswahili tunasema ni lugha ya Kibantu kwa kuwa makabila mengi yamechangia maneno ya lugha ya Kiswahili, nikimaanisha neno mtu. Mfano neno mtu kwenye makabila mbalimbali yanatamka neno mtu. Kwa hiyo na ukija kwenye lugha ya Kiswahili ni hivyo hivyo mtu. Yeah. Naongezea hapo ukija kwenye neno maji kama maji. Ukienda kwa Wazigua kule Handeni wenyewe wanaita mazi. Ukija kwa Wabuganda wanaita amanzi. Wasukuma wao wakona isiwe tabu, ibaki hivyo hivyo maji. Ukija kwa Wakikuyu ni mai. Kwa hiyo ukizunguka maeneo yote ukisikia tu ile neno moja kwa moja haujiulizi mara mbili. Ni Kiswahili kile. Yaani kama nimebalika kidogo sana, kidogo sana. Na tuseme labda Kiswahili ndio lugha tajiri duniani kote kwa sababu ni lugha ambayo imechukua maneno sehemu nyingi kutoka lugha nyingi sana. Tofauti na hizi lugha za Kibantu. Kuna lugha nyingine, mfano kachori ni neno la Kihindi, pesa neno la Kihindi, meza ni neno la Kireno. La Kireno, ona. Ujaja hapo kwa Waarabu, marhaba, safari, kalamu, wakili na vitu vingine vingi. Kwa Kiswahili imekusanya maneno kila sehemu. Ni lugha ya dunia. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuisambaza. Na sasa hivi nazungumzo na watu takriban milioni 200 duniani. Na inazungumzwa na mataifa zaidi ya 14 duniani. Kiswahili sasa hivi ni dili. Na naweza tu nikasema kwamba Kiswahili ni lugha ya Afrika kwa kuwa Umoja wa Afrika Mashariki unatumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi. Umoja wa Afrika AU unatumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi. Lakini pia Umoja wa Nchi za Kusini mwa Jangwa la Sahara, hapa namaanisha SADC, lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi. Kwa hiyo huko tunapokwenda huenda Kiswahili kawa si lugha ambayo inazungumzwa zaidi Afrika Mashariki, inaweza kuwa ni Afrika kote. Mashariki tu. Kwa sasa ni Afrika kote na baadaye tutarajie kwamba ni lugha itakayo kuja kuzungumzwa na watu wengi zaidi ya walioko kwa sasa ulimwenguni.
Sasa turejee kwenye Swafifu Afrika na kitu ambacho tumekuandalia katika usiku huu wa leo. Jumamosi tulivu kweli kweli, hali ya hewa iko shwari kwa hapa mahali ambako tupo. Sifahamu wewe ambako ulipo huko hivi sasa unanitazama, hali ya hewa ikoje, lakini bila shaka itakuwa iko timamu. Swafifu Afrika tumekuandalia tamasha moja kubwa na la kihistoria kuwahi kufanyika nchini Tanzania. Ni mara ya 3 kufanyika, lakini la safari hii ni babu kubwa. Kwa nini ni babu kubwa? Tulia papo hapo lipo, utakuja kufahamu huko mbele. Mambo mazuri huaga siku zote hayahitaji haraka. Hayahitaji haraka. Na tamasha hili ni tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu 2026. Ni tamasha la kimataifa. Tunatarajia nchi zaidi ya 16 kutoka Afrika, lakini pia nchi 2 kutoka bara la Ulaya. So dakta, nchi takriban 18 na hizo ni za sasa hivi, za uhakika sasa hivi. Mwendo huko mbeleni zikaongezeka zaidi. Cha kufanya ni kuhakikisha wewe mwandaaji, mtayarishaji na mwigizaji wa sinema barani Afrika unaandaa filamu yako ikiwa na maudhui, utamaduni, maadili na uhalisia wa bara la Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Huenda ukajiuliza, mimi niko zangu labda Gaboni, niko zangu Ghana, Kiswahili mimi sikifahamu ama watu wengi hawakifahamu, na andaje? Na sisi tunamtoa hofu kwamba filamu unaandaa kwa lugha yoyote duniani, lakini cha kuzingatia iwe na manukuu ya lugha ya Kiswahili, au tunamaanisha subtitles. Subtitles wapo umepiga ungenge kidogo. Kwa lugha ya wenzetu kidogo. Lakini anaweza akajiuliza lengo kubwa la tamasha hili ni nini? Tamasha hili lengo kuu ni kukuza na kutangaza lugha ya Kiswahili ulimwenguni. Hii sio lugha ya Afrika tu, unataka iwe lugha ya ulimwengu kabisa. Na filamu ni moja kati ya kitu ambacho kinaunganisha dunia yote. Yani kwa sisi wataalamu wa mawasiliano tunasema ni international mode of communication kabisa. Filamu kwa sababu aliyekuepo Austria ataangalia, aliyekuepo Marekani ataangalia, aliyekuepo Afrika ataangalia, aliyekuepo kote pale duniani ataangalia. Na ikiwa na manukuu ya Kiswahili, basi hata kama haelewi lugha ambayo inazungumzwa, atakuwa anasoma manukuu ya Kiswahili. Mara ngapi umeangalia filamu ukawa huelewi lugha anayoongea, lakini kutokana na manukuu yaliyoandikwa pale chini unaweza kuangalia filamu mwanzo hadi mwisho. Tumerahisishiwa kwa sasa. Ukiandika manukuu kwa lugha ya Kiswahili, basi tunaamini kwamba inawafikia watu wengi ulimwenguni kabisa. Lakini lengo lingine ni kukuza filamu za Kiswahili kimataifa. Kama jinsi tulivyozungumza hapo, filamu zinakutanisha watu wengi duniani. Maana hiyo filamu zikiwa na manukuu ya lugha ya Kiswahili, na maana lugha ya Kiswahili inatanua mbawa sasa. Inapaa kutoka Afrika hii Mashariki ambako ndio inazungumzwa kwa wingi, inatanua mbawa zake Afrika nzima na ulimwenguni kote kwa jumla. Kabisa. Na kwa maana hiyo filamu imekuwa, lakini pia lugha imekuwa. Lengo lingine kuu la tamasha hili ni kutangaza utamaduni wa Afrika. Maadili, mila na desturi za Kiafrika zinasambazwa ulimwenguni kupitia filamu. Na basi tunasema kuna namna ambavyo tamaduni au mila za wanasema western culture zimeingia Afrika na kuathiri kwa namna fulani hivi utamaduni. Sasa na sisi kupitia filamu tunaenda kuathiri za kwao. Kabisa. Kupitia filamu watajua utamaduni wa Mwafrika, watajua maadili, watajua lipi la kufanya Afrika na lipi ambalo sio la kufanya. Na ni moja kati ya kigezo cha kuhakikisha kwamba unashiriki katika tamasha hili ama unaingia katika kinyang'anyiro kwenye tamasha hili, ni kuhakikisha hiyo filamu yako ama sinema ambayo unaandaa inakuwa na vitu hivyo: utamaduni, maadili, maudhui na uhalisia wa bara la Afrika kupitia lugha ya Kiswahili. Unajua vijana wa kizazi hichi cha sasa ni Gen Z, mmomonyoko maadili umekuwa ni mkubwa sana kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia. Tunakopi kila kitu, sisi tumekuwa ni sehemu ya kuchukua kila kitu ambacho kinatoka kwa wenzetu. Tunaiga, tunafanyaje, kila kitu tunaiga, lakini pia naamini kwamba kupitia hii filamu, naamini kupitia hizi filamu ambazo zimelenga kuinua utamaduni wa Mwafrika zitawasaidia vijana wanaokuwa kwa sasa. Unajua kuna kijana anayekuwa na hajui kwamba kuna lugha za makabila duniani kwa sababu amezaliwa amekuta wazazi wanaongea Kiingereza, amekuwa na Kiingereza, hajui kama kuna watu wana lugha za makabila, akisikia anahisi kama watu wametoka dunia nyingine. Kabisa. Hajui kwamba utamaduni wa Mwafrika unatakiwa labda ufanye kitu fulani wakati wa kumsalimia mtu mzima. Unatakiwa uenende namna fulani wakati unaongea na mtu mzima. Kijana wa Kiafrika kuna ambao kwa sasa hawajui. Kwa kupitia filamu hii itaibua maadili na utamaduni wa Afrika.
kabisa. Lakini tofauti na vitu vyote ambavyo tumezungumza hapo, filamu hii lazima iwe na manukuu ya lugha ya Kiswahili. Na kama jinsi tunavyofahamu, lugha ni moja kati ya kitu ambacho kinaunganisha pia watu. Tutazame umuhimu wa hii lugha ya Kiswahili kwenye hizi filamu zetu ambazo tunakwenda kuziandaa. Kwanza kabisa ni kuwakutanisha watu pamoja. Lugha ya Kiswahili inakutanisha watu pamoja kwa namna gani? Ulimwenguni watu wamesambaa sehemu mbalimbali. Wanaozungumza Kiswahili sasa hawapo Tanzania tu. Afrika Mashariki yote, wapo Afrika ya Kati, Afrika Kusini, ulimwenguni kote wazungumza Kiswahili wapo. Kwa kupitia filamu hizi zinawaleta watu pamoja. Mtu anaona filamu imetokea nchi fulani lakini na manukuu ya Kiswahili anasema, "Oh, jambo la kufurahisha sana." Kwa hiyo inawaleta watu pamoja. Lakini pia lugha ya Kiswahili inatangaza utamaduni sio wa Mtanzania peke yake bali wa Afrika. Sasa hivi Afrika Kusini imeingiza somo la Kiswahili katika mtaala wake. Kabisa. Ni mojawapo ya kujitangaza kwamba hii ni utamaduni wa Afrika. Lakini pia ni lugha ya kiuchumi bila Kabisa. shaka. Sasa hivi Kiswahili kimeshakuwa ni lugha rasmi. Nchini Tanzania Kiswahili ndio lugha ya taifa. Inatumika sehemu popote pale. Yes. Na mtu anaweza akatoka Bulombora, anaweza akatoka Mafinga, anaweza akatoka Bukoba, Handeni, lakini anapofika sehemu ambapo kuna mkutanisho wa watu wengi tofauti na wale waliokutana nao, iwe ni sokoni, iwe ni kwenye usafiri na kwingine kokote pale, lugha inayotumika ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo harakati zao zote za kiuchumi zinaendeshwa kwa lugha moja. Mzigua akifika mjini hatazungumza Kizigua, wala Msukuma akifika mjini hatazungumza Kisukuma. Sijui Mgogo akifika sokoni hatazungumza Kigogo. Hapa nazungumzia masoko ambayo yako nje na tamaduni zao ama maeneo yao ya asili. Wanapofika sehemu ya mkusanyiko kuna watu wengi, lugha inayotumika ni moja tu, Kiswahili. Na ndio maana tunasema lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha ya uchumi. Na si hivyo tu, hivi sasa tunaona lugha ya Kiswahili imetoa fursa kwa watu tofauti tofauti. Hapa namaanisha imetoa ajira. Kuna wakalimani wanazungumza lugha, wanatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kabisa. Kuna walimu wamekwenda nje ya mipaka ya Afrika kwenda kufundisha lugha ya Kiswahili. China wapo, Japani wapo, Marekani wapo. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya uchumi, inakuwa dili hivi sasa. Lakini tofauti na lugha tu ya uchumi, Kiswahili pia kinakutanisha watu pamoja. Naweza pia nikazungumza kwamba Kiswahili ni lugha ya kukuza sanaa na burudani. Sasa hivi kuna nyimbo za Kiswahili hazichezwi tu nchini Tanzania ambako ndio wenyeji wa lugha ya Kiswahili. Kuna ndugu yangu mmoja alitoka China hivi karibuni, akaniambia walikuwa wanacheza nyimbo ya msanii wa Tanzania, msanii maarufu Diamond. Inachezwa huko. Hawaelewi lugha ya Kiswahili, lakini ukiwakuta club wanacheza vibaya. Na umenikumbusha hapo, wakati nazunguka kwenye video vya kidigitali, mitandao ya kijamii, niliona ni wazungu wale, si ni wapi wale, wanacheza singeli vibaya. Nilicheka sana. Nikasema hawaelewi, lakini tu ile hamsha ya muziki ya Kiswahili imekuwa na burudani. Lugha ya Kiswahili imekwenda sambaa sana ulimwenguni. Na hapo tunaona ni fursa pia kwa vijana wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Ni fursa, tuchangamkie lugha ya Kiswahili. Usikubali mtu akatoka mbali huko akaja akajifunza Kiswahili akaanza kutumia fursa ya Kiswahili wakati wewe huko hapo umezaliwa, unakuwa na Kiswahili, unasoma kwa Kiswahili, umeishi kwa Kiswahili, lakini huoni fursa hizo za Kiswahili. Na wapo watu ambao wanadharau lugha ya Kiswahili. Umezungumza hapa kuhusiana na malezi ya watoto hivi sasa. Kuna baadhi ya familia zetu unakuta mtoto amezaliwa labda ni nchini Tanzania, labda ni Kenya, Uganda, kote wanazungumza Kiswahili, Burundi wanazungumza Kiswahili, lakini kutokana na malezi ambayo yanapatiwa, mtoto akiamka asubuhi, good morning daddy, good morning mommy, how is it going? Akitoka hapo shuleni ni Kiingereza, akirudi nyumbani Kiingereza, akienda wapi ni Kiingereza. Huyu mtoto unakuta anakuwa hajui hata misamiati ya lugha ya Kiswahili. Si misamiati tu ya lugha ya Kiswahili, hata ile lugha za kikabila hafahamu. Naweza nikakupa mfano ambao huu ni mfano halisi kabisa. Nilisikia mtu akiwa na adisia, yeye anajuta kutokuwafundisha watoto wake lugha ya Kibantu. Yeye toka watoto wake wanakuwa alikuwa anawasemesha Kizungu, akienda mbali sana amewasemesha lugha ya Kiswahili. Akavamiwa na majambazi nyumbani. Majambazi wanaelewa Kiswahili, wanaelewa Kizungu. Anashindwa kumwambia mtoto toka, akapiga simu. Akimsemesha Kizungu majambazi wanaelewa.
Akimsemesha Kiswahili wanaelewa. Angekuwa amefundisha lugha ya Kibantu hata kidogo, si angeweza? Kabisa. Maana sio wote wanaelewana kwa lugha za Kibantu. Ni jambo la muhimu kuzingatia utamaduni wa Kiafrika. Hayo yote tumezungumza kuhusiana na utamu wa lugha adhim, lugha ya Kiswahili, lugha ambayo hivi sasa inatanua mbawa zake kote duniani. Mataifa zaidi ya 16 yanazungumza lugha ya Kiswahili. Watu zaidi ya milioni 200 duniani kote wanazungumza lugha ya Kiswahili, na bado Kiswahili kinaendelea kujipambanua na ni miongoni mwa zile lugha rasmi 5 duniani. Ukizoeachana na Kiarabu, kaachana na Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili pia kimo ndani miongoni mwa zile lugha rasmi 5 duniani kote. Kiswahili kimo. Kwa hiyo ni kuhusiana na lugha adhim, lugha ya Kiswahili. Tukirejea hapa tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa kile ambacho tumekuandalia Swafif Africa kuelekea tamasha hili kubwa na la kihistoria. uramutse upfuye ukansiga mu bibazo nirirwa nzengukana n'abana. ko nta mwana wambyariye ni icyuma ari urugo ku buryo wumva twakomeza kubana. nkora amaraso gusa. ubundi boss kugira ngo abeho neza muri ya rugo nuko agomba kubaho nk'amahame ya gisirikare. komeza inzira watangiye wicika intege. Ziba! ninjya numva nkeneye umugabo nzajya ngurakubira. Iyo nama niyo. Wese umaze cyane. Ako ntamunsubije ikibazo nari nkubajije. Hagarara gatatu tufugane Fabria. Ichara hariya. Asante sana studio, kwa mara nyingine tena niko na mwenzangu Josephat. Leo hii tutakuwa tunajaribu kudadavua hasa nafasi ya lugha katika kulinda na kuenzi tamaduni, mila, desturi kwa kutumia kwa Swafif kwa mfano, na namna ambavyo pia namna gani tulinde lugha hasa Kiswahili. Lugha yetu sisi kubwa ni Kiswahili. Lakini cha kuangalia hapa tunaona kwamba Afrika kwa sababu ya ukoloni umefanya Afrika imegawanyika katika zoni kama 4 hivi. Kuna wale wanaozungumza Kiarabu kaskazini, alafu unakuta kuna nchi za Kiafrika zinazozungumza Kifaransa pamoja na Kibelgiji, wao wote wanajulikana kama Wafaransa. Alafu kuna hawa ambao wanazungumza Kiingereza. Alafu kusini kuna wale wanaozungumza Kisotho, nchi za Afrika Kusini, kwa mfano Swazi, wa Namibia, wa Angola kidogo, unaona, pamoja na Afrika Kusini yenyewe. Hizi zote zinakuwa na tabaka lake la lugha nyingine. Sasa inatakiwa hizi nchi zote za Kiafrika hasa kusini mwa Sahara wawe na lugha moja kubwa ambayo sasa hivi ndio Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili hiki kiweze kuwa na mashiko, kiweze kutunza hizi mila na desturi zote. Mimi anko ninafikiri katika nchi ambazo zote ambazo kuna sehemu ambazo wanaongea Kiingereza, kuna sehemu wanaongea Kifaransa. Nafikiri kila eneo ambalo linakuwa linaongea lugha fulani ya kigeni kwa wingi, maana yake ni aina ya jamii hiyo walikuwepo hapo kipindi cha nyuma. Kwa maana yake tunaona bado kama kuna kaina fani ka ukoloni kanaendelea bado kuwepo. Nakumbuka hata kuna issue ya nani pia ambayo niliona nikaishangaa. Na kuna kipindi ulishawahi kunishirikisha, ulisema kuna tamthilia ilitengenezwa Rwanda. Ndio, ni filamu siku moja ya Aprili. Siku moja ya Aprili. Wakati huo ndio kulikuwa na madhila yale ambayo yalitokea watu, kulikuwa na mauaji ya kimbari Rwanda. Kwa hiyo kuna filamu ambazo zimetengenezwa, nadhani alikuwa ni Royal Park yule, alikuja mwandaji wa filamu akatengeneza filamu kuhusu yale madhila ambayo waliwapata ndugu zetu wa Rwanda. Lakini kwa matarajio tungetarajia kwamba filamu ile ingechezwa wahusika wa nchi na ingechezwa katika maeneo halisia ya Rwanda, tungeona maeneo yale lakini sehemu kubwa ilienda kuchezwa Afrika Kusini. Na sinema nyingine yenye hadithi hiyo ilikuwa ikiitwa Hotel Rwanda. Na yenyewe pia
hata waigizaji waliokuja kucheza ni wametoka nje. Unakuta Wamarekani ndio wamecheza ile. Sasa Wanyarwanda wenyewe hawakuigiza na imezungumzwa katika lugha ya kigeni, lugha ya Kiingereza. Unaona, sasa tungetarajia Wanyarwanda tungewaona pale. Kwa hiyo hata ile nani machungu yale tungeona zile hisia zao za kinani za halisia, filamu ingekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ambayo yanaweza katokea kwa kutengeneza hadithi kama hiyo. Kwa sasa tunaona kabisa kwamba kumbe namna pekee yake pia ya kutunza lugha ya Kiswahili ni kupitia manukuu au nini tuseme, ni tamthilia ambayo watu wanabaki kuangalia historia ya nchi, matukio yaliyowahi kutokea na mambo ambayo watu waliyafanya mashujaa, wakiwa kwa lugha ya Kiswahili inakuwa ni bora zaidi. Yasingekuwepo haya ambayo tunazungumzia kwamba wahusika hawakuwepo kwenye kucheza hizo tamthilia. Kama ingekuwa au kwenye hizo filamu kama ingekuwa wahusika walikuwepo, naamini unapomzungumzia, niliwahi kuzungumza hii mara nyingi, nikasema kama unataka kumzungumzia Masai kwenye jamii yake, mweke Masai. Sawa. Si ndio? Unapata jamii ile ya Kimasai, mila na desturi za Kimasai, nguo, tunakuwa tunamuelewa Masai anafanya kitu gani. Kama Kiswahili kingetumika, maana tungekuwa tumekifa. Ubora wa filamu utakaoitengeneza hapo, kwa mfano tumezungumza hizo kuhusu Hotel Rwanda pamoja na hiyo siku fulani ya Aprili ambao wanasema ni sometime in April. Hizo zilipaswa angalau zichezwe katika lugha asilia ya Wanyarwanda pamoja, alafu ndio watuwekee manukuu yale ya lugha ya Kiingereza au nini, na waigizaji tulitarajia wangekuwa Wanyarwanda, lakini na hata upigaji wa ile filamu ingekuwa katika maeneo halisia, tuione Rwanda, lakini sehemu kubwa ilichezwa katika nchi nyingine Afrika Kusini. Mimi ninaona anko, namna ambavyo tunatumia mbinu za kutunza lugha yetu ya Kiswahili ambayo sasa hivi ndio lugha ya Afrika. Inatusaidia pia sio tu kutunza lugha peke yake, lakini tunapojitahidi kuitunza lugha ya Kiswahili inatusaidia pia kutunza na kueneza historia ya vitu ambavyo vilikuwepo. Ninaamini katika hii ambayo filamu ambayo umeizungumzia, kuna watu ambao waliotawaliwa kwa lugha ya French, sidhani kama wameiona kwa sababu walikuwa bado wamebaki kwenye lugha wana lugha. Unazungumza pale, ulisema kuna lugha mama ya kwao, alafu kuna lugha ambayo walitawaliwa nayo. Kwa kama kulikuwa kuna Kiswahili au kama swafifu sasa ingalikuwepo kipindi chote cha nyuma, Kiswahili kingekuwa kimeshaenea, alafu Wanyarwanda wangetengeneza filamu yao kwa Kiswahili, manake pia wangekuwa tumehifadhi Afrika nzima historia ambayo imetokea hiyo. Sasa kipindi cha ukoloni, wakoloni walikuwa na ujanja moja. Kwa mfano wakoloni wa Kiingereza, wazungu wao njia yao ya kufanya ukoloni walikuwa wanagawanya kwanza, alafu ndio wanatawala. Yani wanawatenga watu katika mazoni. Walitumia sana hawa machifu, unaona, ili watenge watu wasiwe wamoja, ili wawatawale kirahisi. Wafaransa wao walikuwa na mfumo wao kumeza. Yani unapata elimu kidogo tu, ukijua kuongea Kifaransa wanakuita wewe ni Mfaransa, ingawaje mweusi, lakini unakuwa tayari ni Mfaransa. Kwa hiyo hujisikii kama unatawaliwa, unajiona nimeshakuwa Mfaransa bwana, unaona. Kwa hiyo huwezi kuna na nchi ile ambao wameitawala, kwa mfano Kongo Brazzaville, sijui Kongo Leopoldville au sijui nini, vile vinchi ambavyo walivitawala, wanasema kwamba huu ni mkoa wa Ufaransa huu, unaona. Sasa wale wanabaki sisi ni Wafaransa. Unaweza ukaenda Ufaransa wakati wote matibabu, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa Mfaransa kwa kuzungumza.
matibabu unaweza ukaenda Ufaransa, shule unaenda Ufaransa. Kwa hiyo wao walijiona ni Wafaransa. Kwa hiyo hiyo ndio imesababisha mpaka leo hii kwa mfano katika mikutano ya Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika inashindwa wakati mwingine kufikia makubaliano kwa sababu tu huyu anaenda makao makuu. Yes, anajiona yeye ni mkoa. Kwa hiyo kabla ya kwenda mkutanoni ni lazima uende kwa wapi? Makao makuu Paris. Unaona? Unamwambia bwana, tuna kikao safari hii, tunaenda kujadili swala fulani. Wao wanakuambia, wale mabwana wanabaki mabwana tu, wanakuambia hapana, hiyo usikubali, haitakutuletea nani sisi mafaa kwetu. Kwa hiyo hiyo kataa. Unaona? Kwa hiyo akifika kule anapinga tu. Kwa hiyo ndio maana ikawa inakuwa tabu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba namna pekee yake sasa ambayo tunataka tukajikomboa sasa kama Waafrika, tutunze Kiswahili. Tutunze Kiswahili na tukitumie. Maana sasa Swafifu ndo wamekuja. Ndio. Na mimi ninatamani kama wangekuwepo miaka ya nyuma. Sasa hivi kuna mambo mengi sana tukikuwa tunayafahamu. Kwa sababu hata ukiniambia mimi leo itokee nchi mfano Mkongo watengeneze tamthilia afu director wao au muongozaji aiongee kwa Kifaransa, mimi itakuwa imenitoka. Kwa sababu sijui Kifaransa. Lakini ni Mwafrika. Lakini akisema atengeneze kwa Kikongo, amini kwa lugha ya kimama ya Kongo, alafu manukusha ya Kiswahili atakuwa ametufaidisha Afrika nzima. Sana. Kwa hiyo tunaona sasa Afrika tunabaki kuwa wamoja au kuelewa kilichotokea kwa wenzetu. Ni sawa sana na mtu ambaye anakuambia nawashwa hapa ndugu yangu. Lakini unaweza ukawa anakuambia nawashwa au kawa anacheka kwa sababu kumbe hujui mwenzio ana shida. Kwa sababu uelewi lugha anayozungumza. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano umezungumzia Kongo, kuna bwana mmoja anaitwa Mweze Ngangura. Ametengeneza filamu nzuri sana. Lakini ndio hivyo unakuta inazungumzwa kwa Kifaransa. No. Lakini zingezungumzwa katika lugha halisia. Kuna moja ile wanaita La vie est belle. Yani maisha ni matamu, mazuri. No, walicheza Pepe Kale pamoja na huyu Emoro, unaona, ndio waliigiza na Papa Wemba. Walikuwa wamecheza ile filamu. Ni kahadithi fulani kazuri, kawaida tu. Unaona, mwanamuziki anatoka anategemea kupiga rimba lake, ndio alikuwa bingwa wa kupiga rimba la mkono, ile mbira kule kijijini. Lakini anapoanza safari anadandia gari, ilikuwa Land Rover 109. Lile rimba linaanguka, linavunjika. Sasa anaenda mjini kufanya nini? Kwa hiyo anaanza kwa hiyo ni maisha fulani ya namna hiyo, lakini ilikuwa ni hadithi moja nzuri sana. Sasa hapa ndo tunahitaji sasa Swafifu sasa. Ndio. Kwa visa kama hivi. Hapa ndo tunahitaji sasa Swafifu. Nguvu ni kubwa inahitajika kwa Afrika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaeleweka na tutumie simulizi za kawaida tu. Tusimulie hadithi zetu. Sasa shida changamoto inakuja hapa, kuna mstari mkubwa sana wa mmonyoko pia hata wa kupoteza nani. Ndio. Sababu tatizo hili hatuwezi kuzungumza kwa lugha tofauti na ya kwetu. Tatizo liko wapi? Tatizo linaloingia hapo ni kwamba mtu anajiona akizungumza Kiingereza kwa mfano, tayari ana maendeleo, tayari ana elimu, tayari ana nini. Kwa hiyo hivyo vitu huo ni nani, tunaweza tukasema ni fikra fikra potofu ambazo ni ambazo zinataka zitukandamize. Tunarudi katika utumwa, za kitumwa, fikra kandamizi za kitumwa. Unaona, sasa wao wenzetu wanakuja na urebalali mpya. Sasa hivi wanakuja katika vifaa, wanakuja katika kutuonyesha kwamba wao kila kitu chao ni bora. Hata ilifika wakati watu walikuwa wakifuga kuku wa kisasa kwa mfano.
utasikia ana kuku wa kizungu. Sasa kwa nini? Tumefikia mwisho mpaka hapo. Siku nyingine tena tutakapokuja kutoa tena dadavuzi zingine. ariko we mubonye umutwe mbabona naratefitemo. uramutse upfuye ukansiga mu bibazo nirwa nzengukana n'abana ko nta mwana wambyariye ni icyuma ari urugo ku buryo wumva twakomeza kubana. nkora amaraso gusa. Ubundi boss kugira ngo abeho neza muri ya rugo nuko agomba kubaho nk'amahame ya gisirikare. komeza inzira watangiye wicika intege. Ziba! ninjya numva nkeneye umugabo nzajya ngura kubira. Iyo nama niyo. Wese umaze cyane. Ako ntamunsubije ikibazo nari nkubajije. hagarara gatatu tuvugane Fabia. Icara hariya. Winungu urutoki. Naam, hao ni wachambuzi wa lugha adhim, lugha ya Kiswahili. Kwa lugha nyingine tunawaita walumbi. Unawajua walumbi wewe? Ni wachambuzi au tuseme wadadavuaji. Ni Kiswahili sahihi, walumbi wasije kanisema. Wale ni watu ambao methali, nahau, mafumbo ambayo yanakutatiza wewe, kwao ni chai ya asubuhi. Kabisa. Na misamiati ipo ya kutosha. Kwa kifupi ni kamusi ambazo zinatembea. Bila shaka kuna vitu ambavyo mmejifunza vingi kuhusiana na lugha ya Kiswahili kutoka kwa walumbi wa Kiswahili Shangwe. Kabisa kabisa, ni mengi mno tumejifunza, na tunajifunza pia kuiheshimu na kuitambua lugha yetu na kuipa thamani zaidi. Na nimwambie tu mtazamaji wa Swafif Africa inayoandaliwa na A2V Television Studio Rwanda kwa kushirikiana na Tanzania Broadcasting Corporation TBC1, ukweli na uhakika. Usikose tamasha hili. Ni labda nikutajie tu wasanii maarufu wachache ambao nimedokezewa hapa kwamba watakuwepo siku ya tukio. Hizo sisi tunaziita za ndani za chini. Za chini kabisa ambazo tumeshazipata. Kuna Jacob Othung kutoka nchini Ghana. Lakini pia kuna mcheza sinema ambaye ni Celestine Gakwaya ambaye ameshiriki filamu iliyoshinda mwaka jana. Unaifahamu filamu iliyoshinda mwaka jana inaitwaje? Nijuze. Filamu iliyoshinda mwaka jana inaitwa Amateka kutoka nchini Rwanda. Sasa sijui mwaka huu Amateka itarudi tena ama itakuwaje, na sijui kama nchi ya Rwanda itachukua ushindi mwaka huu ama vipi. Hilo tunakuachia wewe mwandaji wa filamu. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kuna maneno mengi ya Kiswahili, kuna filamu nyingi za Kiswahili zinaenda ulimwenguni, zinasambaa ulimwenguni pamoja na kuisambaza lugha ya Kiswahili. Tuishie hapo kwa siku ya leo, Ramadhani Mgwadi. So Dr. nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku hadi hivi sasa. Tunasema sisi muda wetu hapa ndani umetamatika, lakini pia nikusihi kuendelea kutufuatilia kupitia TBC1 ukweli na uhakika. Lakini pia ni tofauti na TBC1, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Facebook tunapatikana kama Swafif Africa, lakini Instagram tunapatikana kama Swafif_Africa. Pasipo kusahau YouTube tunapatikana kama Swafif Africa. Jumamosi inayofuata pia nayo ni siku. Tunakuandalia kitu gani? Usiache kutufuatilia. Kwaherini kwa sasa. ariko we mubonye umutwe mbabona naratefitemo. uramutse upfuye ukansiga mu bibazo nirwa nzengukana n'abana ko nta mwana wambyariye ni icyuma ari urugo ku buryo wumva twakomeza kubana. nkora amaraso gusa. Ubundi boss kugira ngo abeho neza muri ya rugo nuko agomba kubaho nk'amahame ya gisirikare. komeza inzira watangiye wicika intege. Ziba! ninjya numva nkeneye umugabo nzajya ngura kubira. Iyo nama niyo. Wese umaze cyane. Ako ntamunsubije ikibazo nari nkubajije. hagarara gatatu tuvugane Fabia. Icara hariya. Winungu urutoki.
You? Are you a thief? No, I'm not a thief. What are you refusing now? I have seen you. Do you want to steal my bicycle? No, I swear, I did not want to steal a bicycle. Oh, wait and I teach you. It seems you ran away from circumcision. Where are you going? Stand there. Talk. Thief! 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 My brother, the time of a client has come. So, make sure you bring up the right to quick your wife at the hospital. It is okay, my brother. Good morning. I'm fine. You're welcome. I have a problem. I need your help. Would you assist me with your bicycle? Oh, I'm awful sorry. Here I am. I'm just finishing to clean it, and I go with it. But it's an emergency. Please, help me, my brother. Do you think your problem is better than mine? I beg you.
I'm on a nail. Please, help me. No, I can't. Ooh.